Mume wangu? Una nini? Mbona uko hivyo? Ujui nina nini? Kile ni chakula gani ulichokipika? Kweli? Wakukuta ugali na matembele? Matembele ya kupwaza? Matembele chuku chuku? Matembele hayana hata limao? Umetia chumvi tu? Kama na upungufu wa damu? Mtu na fedha zangu? Wakunilisha ugali na matembele bila ya kitu chochote? Hai, kwa nini umepika ugali na matembele? Samani mume wangu, ile pesa ambayo umeniachia ya kula nimebalance kwenye chakula na nyingine nimepeleka kwenye vikoba. Eh? Yani langu ya kula umepeleka vikoba? Mie nikategemea zizi narudi na kuta ugali na samaki mkubwa. Wewe unaniambia ile langu umepeleka vikoba? Vikoba ndo mume wako? Kweli? Akili yako iko sawa sawa wewe? Ah! Kwa hiyo imefika hatua sasa kikoba kina maana kuliko mimi. Mume wangu, vikoba vina faida. Vikoba, ndio maana tukiwa kwenye vikoba tunasema kauli mbiu yetu tunasema weka kidogo kidogo upate kikubwa. Vikoba vina matunda yake baadaye utaona. Ndio maana sasa hivi naweka kidogo kidogo baadaye mwenyewe mume wangu utakuja kufurahia. Angalia ulivyokuwa mjinga. Yaani tuweke hela. Baadaye tuje kuona matunda. Barabarani hapo ukipita kuna matikiti maji, kuna ndizi, kuna machungwa, kuna hakata wakata, kuna mpaka mashirisheri siku hizi. Wanayatoa Morogoro, kuna mashoki shoki kutoka Unguja. Yapo hapa da. Matunda tuje kuona kwenye vikoba. Hapa ndani tumeshindwa kula matunda. Sasa kuanzia from now. Tumeingia katika vita kubwa mimi na wewe. Kwa sababu nimekuelewesha kistaarabu umeshindwa kunielewa. I swear. You never come twice. Lazima tuonyeshane ukenge. Mimi na wewe tuko wawili, nitakuonyesha. Eh? Salama, umeamkaje? Namshukuru Mungu, si jambo. Eh, hey, karibu. Mbona hai hai ndugu yangu? Una matatizo? Matatizo ndugu yangu. Shemeji nimemkuta. Eh, hey, mume wangu ndo kwanza anajiandaa kwenda kazini. Ah, vipi mume wangu, mbona umenikimbia? Oh, shemeji. Hey, wageni. Asubuhi. Sawa, za mtoka wako? Salama. Wazima. Namshukuru Mungu. Ah, basi tena nikanapiga kelele na mwanzangu hapa. Eh. Hey. Kumbe kuna wageni na naumbuka sasa. Tabia za mtu zinaonekana. Vipi huko? Ah, kiukweli Shem, uko nyumbani hata sio kwema. Kuna nini tena jamani? Shemeji wewe unajua wazi kuwa ninampenda sana mume wangu. Sana. Lakini sasa mume wangu mimi ananipotezea nuru. Yaani nashindwa kuishi vizuri, kuwa na amani kwa sababu ya mume wangu. Mume wangu alivyoondoka toka jana, ameondoka toka jana mpaka leo hii hajarudi. Ah, sasa unajua mimi napata kidogo kisintofahamu kusema hajarudi kwa sababu mkojani mimi jana nilikuwa naye. Na nilikuwa naye mpaka saa 3 usiku ule muda ambao narudi nyumbani. Mimi nimeachana naye
akanambia kwamba yeye anaenda nyumbani kwake. Sasa nashangaa kwa nini hajarudi nyumbani? Au shemeji kuna labda itilafu, maugomvi hivi au kuitilafiana? Labda anaweza kusema huna hata kaugomvi labda kakubwa labda kanamfanya yeye asirudi nyumbani. Hakuna. Labda atakuwa amepata tatizo. Ulimtafuta kwenye simu kweli? Eh, inawezekana ni tatizo hilo. Nakumbuka mara ya mwisho jana aliniagiza nipike wali, samaki. Lakini mimi nikampikia ugali tembele. Mume wangu aliporudi kakaangalia tu chakula akaondoka. Toka alivyoondoka hata chakula chenye hajakigusa. Hajarudi mpaka hii leo. Hao watakuwa wamepata tatizo jamani. Hapana. Lakini na wewe shemeji umekosea kwa sababu kama mtu ameacha pesa yake ile chakula kizuri, kwani umpikie tembele shemeji yangu? Wewe ni makosa unafanya. Shem. Wewe mwenyewe unajua wazi kwa tunabanabana ya mambo ya vikoba. Unajua kikoba tunakaribia kuvunja. Asa mimi napambania, nimepika hivyo sio kama kwa mapenzi. Na make yani nabanabana ili mradi nipate pesa za kwenda kuvunjia kikoba. Lakini sasa mume wangu anashindwa kunielewa, inafika hatua mimi nakosa nuru. Shemeji kwanza acha. Futa machozi kwanza. Naomba acha kulia. Nimekuja kwangu mimi mkoja ni rafiki yangu sana, ni zaidi ya rafiki. Kwa swala hili litakwisha. Ah, dunia. Mkojani anaweza kufanya kosa la kutorudi nyumbani kwa sababu la chakula. Ni matembele. Na umemwambia kwamba hiyo pesa umebana kwa sababu ya vikoba. Unipo hiyo tofali anajua. Shem, anajua kila kitu nimemuelekeza lakini hataki kunielewa. Sasa huyu ni mwehu. Ana akili kweli huyu? Eh? Kikoba ni kitu ambacho cha faida. Hivi unapata mwanamke ambaye anakuhimiza mume wangu tutunze pesa, tufanye maendeleo. Jambo zuri hilo. Ni njema hivi. Unajua sisi wanaume wengi hatujui maana ya vikoba na hii ndio shida. Sio huyo tu, wanaume wengi wakisikia vikoba wanafikiri ni mambo ya kike, wanafikiri ni mambo ya mbavu, wanafikiri ni mambo ya kuchukua masofa tu ndani. Kikoba ni sema kuweka hela. Watu wana pesa yako mbona ungetu. Mkojani ni nani huyu mpaka anakuwa anashindwa kuelewa? Eh? Yaani mimi mkojani kila ni mwanaume gani ambaye apendi maendeleo? Lakini okay, shemeji. Anyway, tulia. Sawa? Tulia mamangu. Calm down. Sidiwa? Tulia. Mkojani mimi namudu. Kichwa chake ni kigumu sana kule kuelewa. Lakini mimi nitajua au najuaga nifanyeje ili aelewe. Ushanielewa? Nitamwambia na atakubali na atabadilika tu. Kweli shemeji? Kabisa shemeji. Shemeji mimi nitafurahi sana. Naomba uongee na mume wangu. Sipendi haya maisha kuishi na huzuni muda wote. Naomba uwe na furaha, sawa? Mimi nilikuwa haya. Hakuna furaha mamangu, sawa? Pole. Nasikia vitu huko hivi. Mtihani huu jamani. Sasa mkojani, afu unajua nakaga nani nazungumzaga naye hivyo vitu unajua. Namwambia ndugu wangu wa maisha. Anyway, mtangu tuongea baadaye, mimi nitachelewa sana kazini kwa sababu nina muda sasa hivi. Nusu saa tayari niko nyumbani. Na wewe usirudi, sawa? Nitakufumua na kwambia. Umeanza ushaanza sasa mimi mambo gogo mimi sipendi. Hodi, Shem. Wenyewe. Karibu. Asante. Shemeji wewe. Nagonga mpaka vidole vinauma sasa, maana natoka vinundu. Karibu sana. Asante. Hujie nusu ni kusahau sasa. Ndugu yangu anahudumia. Maana naona sasa hivi na mashallah shavu nini yani? Haya bwana. Kiasi chake bwana anajitahidi. Usiseme kiasi chake, sema anafanya majukumu yake sio anajitahidi. Shemeji bwana ushaanza mambo yako. Sasa mkojani yupo? Hayupo. Shemeji mimi na deal la hela. Unajua mimi nikuja kuna trot. Nimekuja hapa nifuate huyu bwana tukapige hela. Kwa kama yupo naomba niitie kwa sababu hela ni nyingi na tukifanikiwa wewe mwenyewe utakuwa zaidi ya hivyo. Mboga saba. Basi sawa yupo. Ni historia.
Ah, vipi ndugu yangu? Upo kama nywele. Kila sehemu upo mpaka huku umenifuata. Ah. Sasa mdo wote nagonga namna uko unisikii ndugu yangu au? Mimi nilikuwa nimelala, alafu nikawa naota kwamba leo ni biryani day siku ya Ijumaa. Niko mbali na kula biryani na nyama nyama za shawarma, alafu wale kina mbosokani wamekuja na vipepeo wananipepia. Yaani nilikuwa niko mbali sana, umeivuruga ndoto yangu. Unaota saa hizi? Kama mnazi. Sawa. Sasa sikiliza bwana. Mimi nimekupitia hapa twende sehemu. Kuna bonge la dili la hela. Kweli? Nasema hivi, unaona mimi nakuja wangu hapa. Kuna hela na hiyo sehemu mtu anatusubiri. Kwa hiyo nakuomba tuondoke sasa hivi. Baby. Mkango. Lazizi. Hebu fanya haraka bwana, niletee hiyo mabuti yangu ya jeje nifanye mishemiche zangu faster, nataka kuondoka. Hilo dili nakwambia likitiki hilo. Mata nasahau kukama shamba. Kweli bwana. Twende. Twende. Kwani una vya pete nchini ambavyo iko makubwa? Kwa jana nilinda na nani? Na UTI. Ndugu yangu, kwanza tunaenda kutafuta ruba kwenye mto wangu. Kila mtu anaishi anavyopenda bwana, acha kufuatilia fadhila. Hata uniagi baba watoto. Jamani, kanchanganya nikisikia gari na roho inahama. Bye. Jamani, toka umenitoa kule. Tunatembea tu, nisemeshi chochote. Kila nikikuuliza hiyo dili tunaenda wapi, wewe upo kimya, maana yake nini? Sikiliza bwana ndugu yangu, nikwambie tu ile ukweli. Sina dili, sina chochote. Lakini ninachokuomba ni kwamba naomba arudi kwa mkeo. Ha? Kwa hiyo Moruvanda, hilo jambo ndio uliokuja kunitoa kule katika mchepuko wangu na kula raha zangu za kidunia. Unakuja kunifuata unaniambia kuna dili, hakuna dili lolote. Who are you by the way? How much? Unajua mkojani kuna kitu kimoja ambacho ukijui. Wewe ni mtu mzima sana. Alafu yule mwanamke mambo unamfanyia sio mazuri. Mwanamke anateseka yule. Hivi unavomdhalilisha yule mwanamke asubuhi asubuhi kupiga hodi mlango baada ya mlango kukuuliza wewe. Unajisikiaje wewe? Wewe mbona una huruma mzee, unamnyanyasa yule mwanamke, amekosea nini? Aha! Sasa wewe haukumuuliza kwa nini mume wako ameondoka nyumbani? Ameondoka nyumbani kwa sababu gani? Na mimi nikuulize sasa swali moja. Kwa mfano ndugu anafanya kikao na kumwambia umemwacha nini mkeo, utamwambia nini? Tembee na ugali au? Haiwezekani nitoe maela yangu ya kula wali na samaki jodari. Samaki wa nazi. Tena nikamuelekeza mpaka ina mapishi, amchukue samaki, amkange, amkamulie marimao, alafu aje ampalie pali, aje aniongee samaki wa nazi na mchuzi. Anakuja ananipigia matembele. Ndugu yangu, kuna kitu kimoja ambacho hujakijua. Unajua mwanamke anapopata kujibana bana ili apate maendeleo, aweke kwenye vikoba. Kosa lake liko wapi? Hivi ni swala kuongea tu mkojani, lakini sio swala ambalo unamwacha mkeo unaenda kwa mchepuko. Mchepuko ni watu wapo kwa ajili kuvuruga ndoa tu. Yaani ina maana vile ninavyosemaga wewe unaogopa ndudu, kumbe kweli. Wewe mtoto wa kiume unaingilia mapenzi ya watu. Mimi nilikuwa nipo kwa mchepuko wangu napiga mchanganyo, mambo yametulia. Na ndio maana sisi watu tuliooa tunawathamini mchepuko kwa sababu wanajali. Mtu unamwachia 3000 unakuta biriani. Sasa yule mwanamke mpumbavu, wewe unachua ile na mumeo, alafu bado anachotaka kula pia huwezi kupika. Sasa hiyo mwanzo na mwisho. Tutakuja kuingia kwenye vita kali. Mtafanya jambo baya kwa ajili ya kufuatilia maisha yangu. Kaa mbali na maisha yangu. We back to where the, my life. Stupid. Wewe mkojani? Oya. Mchanganyo ndio nini? Thank you.
Mume wangu umelala wapi? Eh? Unaniuliza hivyo kama nani? Maswali hayo yalipendeza niulizwe na mke wangu ambaye anamheshimu. Wewe tayari tulimaliza mkataba. Mume wako ni Vikoba, Mr. Vikoba anakumiliki na kumheshimu. Yaani mume wangu mimi mkeo. Na kuuliza wewe mume wangu umelala wapi? Unaniambia mimi nani? Na maana wewe hujui kama mimi ni mkeo? Anyway. Eh? Mie jana nililala guest. Tena chumba 1025. Kuna kisabuni kidogo na kuna viji mafuta tudogo tudogo. Yaani wewe umelala guest. Wewe ushamaliza mkataba? Wewe unaishi kwa ajili ya Vikoba? Vikoba si ndio kila kitu kwako? Si uko radhi kunikosea heshima ili uheshimu Vikoba? Basi na mimi nitajua kumheshimu. Kiendelea. Takufanya kitu kibaya.